الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بدأ العد التنازلي تلكي كاونت رمضان ياجا tuka count Ramadhani imeingia. Sasa tuka count Ramadhani yesha. Na Ramadhani haitokuisha. Tunaokuisha ni sisi tulioingiliwa na Ramadhani. Ni hakika Ramadhani itarudi. La mahala. Lakini suala ni hakika mimi na wewe tutakuweko. Kuya tena Ramadhani hakuna budi itakuya. Itamkuta nani hapo ndipo suala. Tumeingiwa na kumi la mwisho. Na innamal umuru bikhawatimiha. Mambo huzingatiwa mwisho. Hayaangaliwi ulianza vipi, lakini huangaliwa yatahatimishwa kwako wewe vipi. Yalla biha, yalla biha, yalla bihusnil khatima. Mwerevu mwenye akili ni yule ambaye kwamba atauhitimisha mwezi kwa mahunu kwa namna utakiwavo uhitimishwe. Lau tufaradhie, wewe una deni, wadaiwa, na atakayekuwa akudai akakwambia ukifanya jambo fulani katika siku kumi nitakusamehe. Na lile deni kweli la kutia dhiki, kweli limekutia hamu, kama namna ambao kwamba hamu ya kweli watu wametiwa, hawana raha kila ukiwaona kwa ajili ya madeni, na madeni mingi ya riba. Wengi hawana, wengi waloshikwa na sukari, wengi waloshikwa na pressure, deni tu, deni, deni mingi. Sasa ukaambiwa wewe, lao zikatangaza, benki zikatangaza, yoyote yule ambaye alikuwa tumempa loni, kuna mambo fulani akiyafanya kwa muda wa siku kumi tutamsamehe. Ana haja ya kulipa. Samehewa. Ayaqilu kweli kuna yaingia katika akili, kuna mwenye akili ambaye kwamba lile deni limembana hata kufanya jambo kama hilo? Ah? Kila mmoja atafanya. Sasa sikiliza basi. Sikiliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anambia mimi na wewe, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya salam. Man qama laylatal qadri, yoyote atakayekusimama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, deni la madhambi yote samewa. Ukawa wewe tu
Lailatul Qadri utakuwa wewe utafanya ibada imanan, hali ya kuamini kwamba mimi nikifanya nitapata, au kuamini kwamba alosema maneno kama haya kwamba mwenye kufanya atasamehewa, basi utasamehewa. Suala, utasimama vipi? Kwanza tuamini. Aminio ni ule anaonesha kwamba kweli mimi nataka kusamehewa. Wewe waamini? Ni wengi hatuiamini hii hadithi. Ni wengi hii hadithi hatuiamini. Wa ila, ebu wewe niambia kweli, umueleze mtu kwamba mimi natoka kwa daktari. Niupenda kwa na mifano kwa sababu tutafahamu zaidi. Bwana nimeambiwa mimi nina kolostro, sijui ndio mwaita kolostro, kolostra. Haya, ukitia fatao, ukitia kasiri haina neno. Sijui nimeambiwa nina pressure, sijui nimeambiwa nina sukari, sijui nimeambiwa nina hepatitis B, nimeambiwa kadhaa kadhaa, na sallallahu alaihi wasallam atuafia, Mwenyezi Mungu atuafu. Sasa daktari ameniambia nsile kadhaa, nsile na kadhaa, nsitumie na kadhaa, nsiwe karibu na kitu kadhaa, na nsikose kitu kadhaa. Zile zote wewe uloambiwa, hufanyi hata kimoya. Kisha wewe wasema, bwana daktari amenipa nasaha nzuri, daktari amenieleza maelezo mazuri, daktari ameniambia maneno muhimu sana, inshallah mimi sina tena tatizo. Lakini huna hata moja ulifanyalo. Tendren yako na umeambiwa usitumie suza sukari, juisi yako, chai yako, mtele wako, ungangano ni wako. Sasa kweli haya maelezo unaoelezea wewe, maelezo unaoelezea wewe kumsifu daktari na kuwa sasa matatizo huna tena, kuna mtu atakuamini kwamba kweli wewe umeyakubali maelezo ya daktari? Ni kweli itaaminika namna hiyo? Yaani wewe wamsifu daktari, lakini vile ulokatazwa vote wavifanya, kadhalika vile uloamrishwa vote hufanyi hata moja. Ndio hali tunaoishi Waislamu. Man qama Ramadhana, Mtume ametuambia sisi, hadithi kwa kwenye Bukhari na Muslim, imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kisha akaendelea hiyo hadithi, wa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini tuangalie waqi'i tunaoishi sisi. Lailatul Qadr, twasimama imanan wa ihtisaba, twayapatiliza haya masiku ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia iltamisuha fil ashr al awakhir min Ramadhan, itafuteni hiyo Lailatul Qadr, hiyo niloambia mimi nataka musimame imanan wa ihtisaba, hali ya kuwa wamuamini haya maelezo ninayoeleza mimi, wahtisaban, na kuwa kweli mwataka thawabu kwa Mola wenu. Yaitafuteni fil ashri al awakhir min Ramadhan, makumi ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Je, makumi ya mwisho ndivyo kwa tunavyoishi sisi Waislamu kwa twaitafuta Lailatul Qadr? Mimi niliwahi kuelezea mbali ya kwa hadithi wametofautiana wanazuoni, kuna walioisahihisha, kuna na ambao kwamba wamesema ni hadithi dhaifu. Tuende kwamba ni kwa wewe utakao kuwa ni dhaifu, kwamba Ramadhani imegawanywa makumi matatu. Kuna watu hawataki kuyagawanya haya makumi matatu, sema hakuna makumi matatu, kwamba kumi la kwanza awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Tuseme hii si hadithi, ni kufaradhie wewe utakao kusema maneno kama hayo. Lakini mimi nitakupa maana ambayo kwamba sisi tuishi nayo katika hii hadithi. Hadithi ilikuwa yatakiwavo awwaluhu rahma, kwamba kumi la kwanza ni rahma, tujirehemu kisawa sawa, ili asa Mwenyezi Mungu akituona tumejirahamu kwa kuata kila lisotakikana, kwa kufanya kila litakiwalo, tuwe ni sababu ya kupata maghfira. Sababu huwezi kusamehewa ikiwa wewe hukujirehemu. Man la yarham la yurham, asojisikitikia Mungu hamsikitikii, na kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu ni kupewa msamaha.
Sasa wewe tutakwambiaje umesikitikiwa na Mwenyezi Mungu, mlevi ni wewe, mrongo ni wewe, mzinzi ni wewe, sijui mlariba ni wewe, mlarushwa ni wewe, kila makosa wewe kweli umepata rahma ya Mwenyezi Mungu? Sasa alopata rahma ya Mwenyezi Mungu kwenye kumi la kwanza yuaishi katika kumi la pili hali ya kuwa yeye ni maghfura lahu, amesamehewa dhambi zake. Alosamehewa yuenda mwendo gani? Wakati wewe mtu akakwambia, daktari akakwambia wewe sasa umepoa, ukiangalia bado huwezi kuata magongo, utakubali kwa wewe umepoa? Lakini akwambia hapo umepoa, akikwambia weka magongo utembee, watembea. Sasa kumi la kwanza alojirahamu, kumi la pili akapata maghfira, ajiona yeye waishi katika maha, kila sehemu ambazo kwamba nza kusababisha msamaha yeye yumo, na kila zile sehemu ambazo kwamba nza kusababisha kukosa msamaha yeye hapatikani. Na sehemu kubwa ya kukosesha msamaha ni utesi. Kiwa ulisikitikiwa kumi la kwanza, jiangalie katika utesi. Vipi wewe katika kumi la maghfira? Huko kwenye utesi, kwa sababu mtesi hapati maghfira. Mtesi ni bloki kubwa sana. Ni kama mfano mtu amevaa raincoat kisha akwambia niogeshe na mimi. Mwambie mwanzo vua ile raincoat. Sasa wewe maji atakuingia vipi na wewe umevaa raincoat hiyo? Au sio? Wewe mwambie hakuna neno basi. Wewe kwa humogesha tu, naye mwenyewe na raincoat lake ameifunika. Tutakwambia yeye ana wazimu, na wewe umeogesha una wazimu mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo huwezi pata maghfira ikiwa bado wewe katika moyo wako kuna utesi, umeteta na mwendani wako. Hii ni kinga kubwa ya kukataza wewe kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi Mtume SAW asema kwamba Mwenyezi Mungu kila anaposamehe watu Jumatatu na Alhamisi huambia ila watesi, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na watesi. Waateni, huyu akiata shirki msameheni. Na huyu na hawa wakipatana wapeni msamaha. Wakiwa hakupatana msiwape. Sasa wewe ikiwa ulikuwa umerehemewa kumi la kwanza, lazima kumi la pili uishi katika hali ya kuwa wewe ni maghfura Allah, ni mtu aliosamehewa. Anayepata msamaha kumi la pili yuaishi kwamba yeye amepata itqun minan nar. Shingo yake sasa imewekwa kando na moto, kwamba huyu hawezi kuingia motoni. Manake yuaishi maisha ya mtu kuonesha huyu yuko mbali na mambo ya kuingiza motoni. Lakini sisi tumefanya vice versa. Sasa mimi naja hii hadithi sisi tuaitumia vipi? Awaluhu rahma, kumi la kwanza la rahma, sisi twalirehemu lile kumi kwa wingi. Misikitini tumejaa zaidi kumi la kwanza. Angalia wewe msikiti wowote, kumi la kwanza mvingi watu kuliko kumi la pili. Tumelirehemu, yani tukalishika kwa nguvu, kwa sababu tulirehemu, tulisikitikia. Kumi la pili ni maghfira, tukalisamehe. Kumi la tatu itqul minan nar, ndio tuliata kabisa. Sisi ndio tutake kuwatoa sisi na shingo zetu na moto, sisi huliata ile kumi. Weangalia sasa watu hupungua misikitini. Adhuhuri tuloiswali siku ya kwanza sio adhuhuri takao kuiswali kumi la mwisho. Tarawehe ilikuwa ikijawa siku ya kwanza sio tarawehe siku ya kumi la mwisho. Kwa nini? Kwa sababu sisi twaliata lile kumi, twalisamehe. Sasa kila mmoja hamu yeye hafikiri hata Lailatul Qadri, hamu hifikiria Idi, wala hatukuhimizwa. Hakuna hadithi hata moja tukahimizwa, hey, fanyeni bidii ikiingia kumi la mwisho, yalla yalla kwa Idi. La. Na hao tuwafanyia hamu zijana, hata hawana habari. Endrao kongowea akamwetea kijana atafaa, endrao siyo mahala fulani akamwetea kijana atafaa. Lakini wewe basi shetani amekuingia kila, kuna watu kila siku lazima waende madukani, kila siku hukosa ile kumi la mwisho kabisa. Hiyo imanan wa ihtisaban hakuna kwa wao. Lailatul Qadr, hapa tumesikia sura tukisomewa, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi shahr. Lailatul qadr ni lailatul liqa ma'a rabbik, ni usiku ambao kwamba watakiwa wewe utukuze kwa wewe kukaa na Mola wako, kukutana na Mola wako.
Na maskini kuna watu wengi hamu yao wao ni alama za Lailatul Qadr. Si alama kuwa yeye astahiki kupitiwa na huyo Lailatul Qadr. Usiwe na haja kuzitafuta alama kwa, katika mbingu. Kuwa na haja kutafuta katika maisha yako, hali yako na uishi wewe, wastahiki kupitiwa na Lailatul Qadr hali hiyo. Lailatul Qadr itapita, haina kombo. Lakini suala itanipitia vipi mimi? Itanipitia kwa hali gani mimi? Itanipitia na mimi naishi namna gani? Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana tulikiambiwa bana Lailatul Qadr sikakupitia wewe uvuta bangi, sisi ikakupitia wewe ula marungi, ukikupitia basi wewe nyaka alfu wewe ula marungi. Nyaka alfu. Yaani namna ile tukitishwa katika mabaya. Lailatul Qadr ikikupitia wewe uko kwenye tahajjud basi wewe khalas, maisha yako yote utakuwa wapenda. Yaani tukiambiwa Lailatul Qadr ikikupitia kwenye yambo utakuwa wewe walipenda lile yambo siku zote. Ikiwa kwenye taa basi wewe utakatikiwa kwenye taa. Ikiwa kwenye maasi basi wewe utakatikiwa kwenye maasi ya nasallallahu alaihi wasallam wa ta'ala. Haya maneno yabeba maana gani? Haya maneno yabeba maana vipi wewe utakuwa ni muahal, yani wewe umeshakuwa created kwa kupitiwa na Lailatul Qadr. Zile alama si muhimu, muhimu mimi niwe na alama za za kufaa kupitiwa na nini? Na Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni kweli alimwambia na Aisha, baada na Aisha baada na Aisha kumwambia ya Rasulullah, iwapo mimi nimeafikiwa kuipata hiyo Laila, sio kuona, kuipata hiyo Lailatul Qadr, niseme kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbu al-afwa fa'fu anna. Maana yake kuwa na hamu ya kupata msamaha wa Mola wako. Sasa wewe kweli waweza kupata msamaha? Ndio maana ya hadithi Allahumma innaka afuun, e Mola wewe ni mwingi wa kusamehe. Maana yake mimi nakusifu kwa sifa hii. Kwa nini nikusifu kwa sifa hii? Kwa sababu mimi nataka hiyo sifa ulionayo unipe na mimi. Siku zote wewe ukitaka Mwenyezi Mungu akufanyie jambo muombe kwa ile sifa yako. E Mungu wewe ni mruzuku mno, niruzuku na mimi. E Mungu wewe mwenye nguvu mno, nipe na mimi nguvu. E Mwenyezi Mungu wewe ni mponyaji mno, niponye na mimi. Sio wewe Mwenyezi Mungu wewe mwenye kuadhibu watu mno, niponya na mimi. Mambo kinyume. Muombe kwa ile sifa ambayo kwamba wewe unahitajia. E Mwenyezi Mungu wewe ni mjuzi mno, nipe na mimi ujuzi. E Mwenyezi Mungu wewe wamshukuru mja wako akikufanyia mema, nijalie na mimi mwenye kushukuru wewe. E Mola wewe ni msubirivu mno, mstahimilivu mno kwa anayekukosea, nipe na mimi subra kuwasubiria wanaonikosea. Ehe. Huwa ni rahisi kujibiwa. Allahumma innaka afuun tena karimun. Maana karimun nini? Kwamba aweza kukupa bila kumuomba. Karimu ni ule atoao huyamuomba. Ule anaitoa baada ya kuombwa si karimu. Karimu ni ule kawaida hukupa kabla huyamuomba wewe. Ye hukupa. Sasa ikiwa wewe wamsamehe mtu hayakuomba msamaha, je ukimuomba? Unaona? Ikiwa mtu ana tabia ya kukupa huyamuomba, je ukimuomba? Simimbabi aula huwa ni haraka zaidi. Sasa fafu anna, tusamehe, nahitaji msamaha wako. Wanazuoni watuambia yatakiwa mwanadamu muislamu uchache uchache hili kumi la mwisho kila siku kabla ya magharibi, uchache huu ile yaitwa juhudul muqil. Kwa yule ambaye hana nafasi ya tahajudi, hana nafasi ya itikafu, hana basi uchache kabla ya magharibi kwa dakika tano. Yatakhalla ma'a rabbuhu, akae faragha na Mola wake. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, hakika kila mwenye kufunga
ana dua yuwajibiwa kabla ya kufungua mwadhini. Una dua wewe kila siku kabla ya kufungua mwadhini, kwa yule ambaye amefunga ana dua yuwajibiwa. Sasa wanazuoni watuambia yatakiwa uchache Muislamu awe atakuwa atakafaraga na Mola. Unajua maana kukafaraga? Ni una maana simu switch weka kando, watoto weka kando, shughuli ya dunia yoyote weka kando, muelekee Mola wako bikulli yatak. Yaani wewe hakikisha sasa kwamba mimi niko katika hadhara ilahia, niko katika hadhara mimi na Mola wangu. Vipi mimi nataka kuzungumza na Mola wangu? Angalia mahala ambako kwamba mtu hataweza kukushughulisha, hatakuzungumzisha hata kwa kheri. Hiyo ni wakati wewe wakaa na Mola wako, fikiria kama ni waona tatizo lonalo ni mabaya, mlilie yeye. Kama una hamu ya kuomba dunia, uomba chochote, muombe yeye. Ni wakati very important, muhimu sana. Wakatuambia ni uzuri ukariri dua hini. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndio utaona baadhi ya sehemu sisi tumezoea kule Tarimu, ilikuwa siku zote ni kuanzia mwanzo wa Ramadhani, kabla Ramadhan, kabla kuadhiniwa magharibi kwa robo saa, tukakaa tukasoma dua. Hakuna anayezungumza na mwenzake, kwa soma dua tu. Ni wakati muhimu sana. Inna likulli sa'imin da'wa mustajaba inda iftarihi. Mtume swalla sallam asema Mungu ametoa ofa kwa kila anayefunga. Wakati wa kufungua mwadhini ana dua hujibiwa. Lakini sisi tuzipoteza siku zote. Kuna muhimu zaidi ya hicho kiazi, muhimu zaidi ya hiyo sambusa. Ni wakati lala salama baina yako wewe na Mola wako. Wewe waona una mambo makubwa, una matatizo makubwa, haya chansi hiyo, nafasi hiyo, lilia kweli, peleka maombi yako na ujue na kuwa na hakika. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Sema ngoja na mimi nitajaribu. Makosa kwako ulijaribu, lakini kuwa na hakika. Na mimi nimewahi kuelezea hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna atakayekuomba ila hujibiwa ma lam yuajjal. Madamu yeye mwenyewe asema da'utu Allah falam yujib istajaba li, nimemwomba Mungu hakunijibu, wewe mwenyewe ndio hukujijibu, lakini Mungu alikuwa akujibu. Angalia namna ya kuomba, waomba vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema Nabii Allah Musa alimuona mja humuomba Mwenyezi Mungu kila siku akipita, humuona huomba. Siku hiyo akamwambia, ya Rabbi, ule humuona huomba kila siku, lakini kwa nini humjibu? Akamwambia, ya Musa, nitamjibu vipi? Yeye huniomba mimi na moyo wake ufikiria mbuzi wake. Mimi sitaki kuomba kwa mdomo, mimi nataka kuomba kwa nini? Kwa moyo. Mimi sijibu dua min qalbin lahin ghafilin, moyo ambaye kwamba uko mbali. Na ndio nimewahi kutoa mifano mara nyingi hapa, nikasema wakati pale sisi angalia tunapoomba dua, kuna watu hapa mashallah vijana na afya yao, kuna na wazee wagonjwa pale unaposema inshallah ya rab, kila mwenye maradhi, kila mwenye ambaye hana afya, ya rabbi mpe afya, wote watasema amin. Lakini yule ambaye kwamba na afya yake usemaje? Amin, si ndio? Sababu ajione ana afya. Lakini yule mgonjwa, amin ya rabbi, Mungu atakubali dua yako. Unaona yuomba kwa nini? Kwa khushu, kwa sababu aona kwamba mimi hichi nakihitajia. Hapa sisi tukiomba mathalan, niombe ya Rabbi wasiokuwa na kazi, ya Rabbi wape kazi. Wale wasiokuwa na kazi huitikia kwa nguvu. Hapa tuombe ya Rabbi wajawazito wajalie wazae salama. Pengine hata mmoja haneniamini hapa. Pengine huna mke mjamzito wewe, au sio? Ile dua ikikugusa, ile ndio wewe wahisi kuitikia kisawa sawa. Na nikasema, nikaelezea hapa kwamba kuna watu ulalamika usema mbona sisi tuomba lakini hatuoni kila siku. Nikasema dua ni mfano wa nini?
wa rasasi. Dua ni mfano wa rasasi. Rasasi, mimi nitoe rasasi hapa mfukoni, mwambie wewe, hey, Mahmud, Mahmud, uko barawa wewe. Nikashika rasasi, nikakwambia Mahmud, takupiga hii rasasi, utaogopa? Ha? Uko na mimi kwanza? Nimeshika rasasi, rasasi, situajua ile rasasi? Ile ya bunduki ndogo. Nikakushikia wewe. Hey. Ete shilingi 100 hapo, ete 1000. Naona nitakupiga hii rasasi, utanipa? Unipi? Kwa nini unipi? Rasasi, rasasi ni bwana. Lakini sasa nitukue bunduki nitie ndani sasa. Ni koki hapo kwambia eh hey, ete utafanya nini? Kwani ile ilikuwa si rasasi? Pale nilipoishika mkononi si rasasi? Lakini haiko mahala. Kwa hiyo dua ni dua, lakini kuna dua itokao mahala pake, kuna na dua ambayo haikutoka. Tatizo si lile dua, tatizo ni sehemu iliyotokea. Ikitoka mahala pake lazima ifanye kazi. Sasa kufanya kazi, katika kufanya kazi dua kuna aina tatu. Kule dua kufanya kazi kuna aina tatu. Lakini kupiga ile rasasi itapiga, ima ikuue au ikupoteze nguvu kile kiungo au kuachie kovu, au sio? Rasasi ukipiga mahala itapiga. Sasa kuweza kufikisha yale malengo ndio dua. Ima utalipata lile ulitakalo. Ima utalipata lile ulitakalo. Ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile dua atakuondoshia jambo lilikuwa mbaya zaidi, lau ungejua wewe ungesema alhamdulillah, fadhali nisilipate lile kwa kuondolewa hili. La yaruddu alqada'u illa ad-du'a. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hairudishi qadha illa du'a. La tatu, Mungu hukuwekea akiba. Thawabu za ile dua hukuwekea akiba. Na katika hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم asema siku ya kiyama utaitwa, "Mae Mahmud ndo. Maona ile vila ile ilikuwa yako ni ile, lakini sasa tumekubadilishia tukakupa ile." Ya Rabb, hime ipata kwa vipi? Asema zile dua dua ulikuwa ukiomba ulikuwa hatukukujibia, tukikuongezea bonus. Zile dua zile nyingine hazikutujibu. Mwanadamu atamwambia Rabb, afadhali dua zote kama hukunijibu. Kumbe mambo namna hii. Unaona? Yaani wewe ukiona zile thawabu za dua siku ya kiyama mwambie ya Rabbi, zile nilokuomba ya Rabbi, nataka kadhaa, nataka fusio, afadhali na upewe usinijibu bwana. Kumbe mambo mazuri namna hii. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni Lailatul Ata. Ni masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaeka ni masiku ya kutoa zawadi. Kwa hiyo tutatakiwa tujitahidi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala alayhi al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mizara wa ayqadha ahla. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikimuingilia kumi la mwisho shadda mizara. Ni ibara hii ni shadda mizara. Sisi unena alikifunga kibobwe. Kufunga kibobwe yani na maana kama zamani hiyo watu walikuwa ni kwa lugha ya sasa yani akifunga ukanda vizuri. Wewe ukitaka kufanya kazi ya dharubu na wewe waona suruali yenyewe paya paya utafanya nini? Utakaza ukanda, usio? Au kwa lugha nyingine kaza viatu sawa sawa, usio? Kaza viatu manake kazi ya shughuli yataka kuanza. Ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم yani alikuwa sasa ni yatafaragha lil ibada. Alikifaragika kwa ajili ya ibada. Si yeye tu, wa ayqadha ahla, akiamsha familia yake kufanya ibada. Yeye afanya ibada na familia yake pia akiifanyisha ibada. Ina maana kwamba ni ibara na sisi tuhakikishe tusikinai kwamba sisi tufanya. Je, na nyumbani mazingira yake ni ya ibada? Lakini leo kinyume, watu hawatoki majumbani ila kumi la mwisho. Na wengine ni kinyume, ukwambia ah, utakwenda madukani kisha utakwenda kuswali tahajjud. Wa atbi'i sayyatan hasana tamhuha. Tukua hii hadithi, manake ukifanya ovu kisha fanya zuri, takwenda kuranga kisha takwenda zetu tahajudi. Hadithi mahala pake ndipo, wa atbi'i sayyatan hasana tamhuha. Lakini suala, una hakika lile lema utakalo kulifanya litakuwa la kufuta lile baya? Kwa sababu baya haiangaliwi nia.
Siku zote ufanya pobaya, hatuangalii ulikuwa na ikhlasi au ulikuwa huna ikhlasi. Mujarada ya kufanya ni baya tu, tayari madhambi, ushaandikiwa. Lakini jema latakiwa na nini? Ikhlas. Wajua hilo jema la kufuta baya ni jema lililoomba kwamba lishatakabaliwa. Sasa wewe una hakika ukilifanya hilo zuri baada ya kuwa umefanya baya litatakabaliwa mpaka lifute? Tuko hapa. Mimi nasema nitakonda zangu madukani. Jamanini mimi siko katika kuharamisha watu kwenda madukani, lakini hebu tuangalieni kwenda kwetu madukani ni sawa tuendavo? Haya maduka sisi wanaume tukenda kweli tuenda madukani au tuenda kuangalia walio kwenda madukani? Manake huwa ni hisu nbisi, tutu kwa ufu. Mwala, siku mwala nambia mimi, anambia, ustadhi wewe waupendi kupita barabara fulani, ucha kutanguliwa udhu, kambia, kutanguliwa udhu nsahale, uza kutanguliwa na ukenra ukaoga jana bahaswa, manake vile wanawake wanafuku koroga. Yaki, wanawake hawa ikisi, wata kutangamana, ata kupigia, wewe upigia kiwa fuku, kirudi huku, huyaka kupigia huku, huyaka kupigia huku, utafikiri, la haula wala kuwata ila bila. Ni ile hajari upijua na streka higi, upijua na hili. Sasa wewe wendra tangamano na mneyo, ili umejipangia baada yake utakwenda kufanya nini? Kuswali tahajudi, ile tahajudi itazoa zoa. Shashati yu tahajudi yako, yu tahajudi ya kuzoa. Mumini huogopa kufanya dhambi zaidi ya kuwa kuna tamaa kufanya kheri. Kwa sababu gani? Sababu ayua kufanya kheri kuna masharti mingi, kwa takiwa sharti nyingi paka ili kheri isabiwe ni kheri. Lakini kufanya shari hakitangaliwi wewe niya yako na azma yako na mapendelewa yako. Kumi la mwisho limetuingilia. Mwenye akili yoyote huishi katika matukio kwa namna yale matukio yeye ayahitaji yao. Nikupe mfano. Tujalie wewe umekwenda kusomea, umekwenda nende kusomea somo gani? Utabibu. Sawa? Umekwenda zako utaka kusomea utabibu au umekuja hapa utaka kusomea utabibu. Bila shaka utapenda uwe nyumba yako karibu na hospitali au sio? Marafiki zako wawe karibu na nani? Marafiki zako ni watu ambao kwamba sana wahusiana na mambo ya nini? Madaktari, udaktari. Hautapenda kuwa na marafiki watezaji mipira sana, watakupotezea time yako, au sio? Yani wewe utakuwa kila kitu chako chatakiwa kiwe mansabuhu, yani sehemu ambayo kwamba ya focusing yake ni upande wa udokta, si ndio? Ili upate ufikishe yale malengo kwa namna yatakiwao. Kumi la mwisho limeingia. Ni kumi ambalo kwamba tunatakiwa sana tujikaze katika upande wa nini? Siku kumi tu. Angalia ni nani unayosubia na naye. Iwa kupeleka katika mambo haya shadda mizara ya alonena mtumi sallallahu alaihi wasallam. Au ni mtu kila siku, oe, takupitia basi, leo takwenda maduka upande gani? Angalia. Malengo. Malengo masiku haya sisi ni malengo namna gani tutakuwa karibu zaidi. Au tutakava ile gapo ambayo kwamba hatukuifanya siku zote za nyuma kuwa karibu zaidi na Mola wetu. Ni siku ya kuwa karibu zaidi ili tufuze. Kwa sababu tatizo lote. Angalia Uislamu, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipotumilizwa Uislamu, Maka ilikuwa mwanzo namna gani atawajulisha watu wa Maka kumjua nani? Mola wao. Utaona aya za nyingi za Maka ni za itikadi. Sababu siku zote huwezi kufuata maamrisho, huwezi kuata makatazo ila baada ya kumjua anayeamrisha ni nani na kumjua anayekataza. Na kila mtu hufuata kwa namna ya ule ujuzi wake juu ya ule aloamrisha. Leo hapa Mombasa kukitoka amri yoyote, kila mmoja kwa vile anavomjua yule alotoa ile instruction au ile information, vile anavomjua ndivyo anavofuata. Baba ni muhimu baba. Yataka tujiepushe bwana. Yataka tufanye bwana.
Sababu, kwambia huyu bwana amebobea katika fani kama hini. Asingesema watu wafanye kadha, asingesema watu wasifanye kadha, ila ni tumefahamu kwa ule ufahamu wako ndio na sisi Waislamu. Kiasi cha kufahamu wewe, yule anayeamrisha naye ni Allah, ndivyo fuatavyo maamrisho yake. Kiasi ya kufahamu yule alotuletea hii information naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo unavyofuata. Kiasi unavyofahamu vile alivyokataza huyo alokataza, ndivyo unavyokatazika. Kwa hiyo usishangae ukimwona Muislamu ujifanyia atakalo, jua hakika kwamba ilmu yake juu ya huyo aloamrisha. Wewe umeambiwa masiku 10 kama haya yatakiwa ujikaze katika ibada. Vipi masiku kama haya utayafikisha? Wewe umekuja wataka kusomea kusomea udokta. Vipi wewe utajieka katika mazingira mazingira ambayo kwamba yakubaliana kwamba wewe ni kweli wataka kujua mambo ya udaktari. Lakini tukuone wewe umekuja kusomea udokta, mara uko bichi, mara sijui uko kwenye viwanja vya mpira, mara sijui uko kwenye viwanja vya sinema, mara sijui uko mabarabara. Yani wewe na mambo ya medicine uko kando. Tasema huyu miskini wazazi wake wamepoteza nini? Pesa za bure wamemleta hapa asome, wala hasomi alifu wala hasomi be. Lakini tukikuona mashallah, saa zote wewe mara uko na daktari huyu, mara uko na daktari huyu, mara uko na daktari huyu, mara uko na daktari yule, mara uko hospitali hini, mara uko hospitali ile. Yani we sehemu zuzungukiao zote ni sehemu ambazo kwamba zaelezea mambo ya udokta. Utasema mashallah, huyu mashallah, taufiki na Mungu. Lakini kufaulu na wewe jiangalie mwenyewe. Sijakwambia uangalie watu. Sema hapa sasa, ustadhi ametuelezea kumi la mwisho, ukitoka leo usiku tu muone fulani huyo umepita ndra. Wale ndio walioambiwa na ustadhi leo, badala kwenda kwenye hospitali hii na hospitali hii, hospitali msikiti. Sijakwambia lazima uweko msikitini. Na tuliwahi kuzungumzia kitu hapa muhimu sana, ibadatul huwiya, ibada ya wewe hali Mungu alipokuweka. Haimaanishi tukielezea kwamba masiku ya mwisho tunataka tufanye ibada kwa wingi, madaktari wale wanaomba madaktari waate kufanya watu utibabu. Tutamwambia la, kusimama yeye katika kusaidia watu kwa nia nzuri katika kumi la mwisho ndio kama Lailatul Qadri, au sio? Kama Lailatul Qadri, ule ambaye kwamba yeye uko katika sadd thughuri, kuangalia matatizo, usalama wa watu. Hatumwambii wewe wata kulinda usalama wa watu, nenda kaingia msikitini uketi itikafu, watu watadhurika, au sio? Ibadatul huwiya, ule mama anayenyonyesha, ule mama anaelea watoto wadogo, ule mama anaelea mume, ule mgonjwa, ule mtu mzima ambaye kwamba yeye yamwangalia mgonjwa. Ibadatul humwambia bana, baba, haya wewe inshallah we na Mungu mimi ndaoketi itikafu msikitini. Tukamwambia la, hii ni makosa. Ibadat Mungu, ibada aliyokuweka wewe sasa ni kumliwaza huyu nani, mgonjwa. Kwa hiyo simama umliwaze nani, mgonjwa. Wewe ni kulea watoto, tukamwambia ibada, hakikisha hili kumi la mwisho umewapa haki. Wallahi kuna watu watakuwa wakiata mpaka watoto, waate watoto walie, waate watoto na mayaya wapige makelele, sijui hivi. Meata mume, meata nyumba, meata watoto, hamu yeye kila siku atakwenda kuangalia kumekuya nini, kumekuya mazuri gani, nini mapazia na hamu, mazulia na hamu. Hamu yako kuwa hamu ile sehemu aliyokuweka wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadr, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia tutafute katika layalil autari. Katika lugha ya Kiarabu kuna hisabu aina mbili, kuna
والشافعي والوتر. كنا أشفاء نا أوتار. ترموجا ني وتر. ترمبيلي ني شافعي. Kila hisabu yenye kugawanyikia mbili bila ya kugawanya, hii yaitwa Shafi'i. Kila hisabu ambayo kwamba haigawanyikii mbili ila kwa kugawanya, hii Kiarabu yaitwa Watr. Sijui kizungu mwaziitaje, lazima mna majina yenu. Mwaziitaje? Mwana ina wengine ina mishamato. Ha? Code number? Odd. Haya, kila mwa ayuwa, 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 ayuwa. Maana niliona gumu ilo jina. Alhasil. Sasa Mtume SAW ametuambia sisi, tuitafute katika autar. Autar yani mwezi 21, 23, 24, 23, 25, 27, 29, sindiyo? Mtu kimwambia autar ya moja kwa moja shapeleka namna hiyo. Kwamba yatakiwa 21, sindiyo? 23. Sasa hii Mtume amesema tu tuitafute katika autar. Lakini sasa 21 ikiwa mwezi wao mpanga kwa 29, ikiwa mwezi kwa 30. Ikiwa kwa 30 ndio 21 ndio itakuwa witri, au sio? Ikiwa ni 29, witri itakuwa anga 20, 22, sindiyo? Ikiwa ni 30 mwezi, autar itakuwa ni 21. Jamani tufahamuni, kuna hisabu huitwa autar, ambao ndo mwaita nini kizungu? Yani hisabu 1, 3, 5, 7, 9, 11, hizi huitwa autar. Ndo mwaziita code. Haya. Kuna na Shafi'i 2, 4, 6, 8, 10, hizi zaitwa nini? Ha? Even number. Haya, even number. Iva. Iva kuva na mvuvi japo isi asikupe. Sasa Mtume SAW amelinena neno zuri sana. Wewe ukilihukumu utakuwa wewe umelihukumu. Hakukwambia angalia 21 kama 21, amekwambia angalia katika autar. Autar, mwezi tukiufanya 30, hizo autar, hisabu ya 1 na 3 na ngapi itakuwa ni 21, 23, sindio? Mwezi ukija 29, witri itakuwa ni ngapi? Witri yake 22, 24, sindio? Jamanini, tutafautisheni. Hisabu ya 30 ni 21, 23, 25. Ukinambia nenda na wewe wanakuwa unaangalia hapo wanishangaza ni. Tumefahamu? 21, 23. Jamanini, hewe walosoma hisabu, mwezi ukiwa ni 30, masiku ambayo hayagawanyiki itakuwa ni 20 ngapi? Kuanzia 20. Maanake ametuambia sisi ibhathuha fil ashri al awakhir, tutafute kuanzia 20. Mwezi ukiwa 20, ukiwa 30. Si mwezi wa Kiarabu waja 30 au? Hakuna mambo ya kizungu kwamba Ramadhani sisi ni 29, hakuna hiyo. Ramadhani ni mwezi kuandama, waweza kuandama kwa 29, waweza kuandama. Sasa nikupe ni 30. Autari itakuwa ni kuanzia mwezi ngapi? 21, sawa? Mwezi utaandama kwa 29, autari itakuwa ni ngapi? 22. Kwa hiyo Mtume SAW maana yake atuambia kila siku kuanzia 20 tafuteni. Sijui mmenifahamu hapa? Bado hapa. Ha, wewe sana, lakini kuna wengine hata kidogo. Kuwa na mimi ule ambaye hayanifahamu. Hisabu ya mwezi kuna 30 na 20. Sasa hizi hisabu kuna aina mbili. Kuna ya 20, kuna moja, kuna na hisabu ya mbili. Hisabu ya moja maana yake 1, 3, 5, 7, 9. Sawa? Hisabu ya mbili ni 2, 4,
hizi zaitwa Shafi'i. Sasa mtume ametuambia tutafute katika layalil autari, yale masiku ambayo kwamba hayagawanyiki kwa mbili bila ya kufanya nini, kuivunda ile hesabu. Tumefahamu? Sasa ikiwa ni 20 na mwezi utakuja kwa hesabu ya 30, ina maana ni 21, 23, 25, 27, 29, si ndio? Ikiwa mwezi utakuja kwa ngapi? 29. Haya masiku yasogawanyika. Nikuuliza mimi kuna nini? Mwezi utakuja kwa 29. Hapa ndipo unapataka. Mwezi ukiwa utakuja utaandama kwa 29. Hisabu ya mbili mbili ni ngapi? Hisabu ya moja, tatu, ya 29 itakuwa ni itaanza ngapi? 22, 24, au sio? Si ndio? Kwa hiyo hadithi itakuwa imemaanisha kwamba layali al-qadri, laylatul qadri, tutafute kwa masiku yote katika Ramadhani. Kwa sababu mimi na wewe hatujui Ramadhani itakwenda 9 au 30. Na yeye Mtume swalla Allahu alayhi wasallam angalia alivyokuwa kwamba hataki kuifanya, yani kuibainisha haswa ni date gani, anakuambia tuitafute imebakia siku 9. Tutafute imebakia siku 7. Ona tupa hesabu za autari ya tupa hesabu za 7. Sasa tukikufanyia mwezi 30 ukiwa umebakia 9 kuanzia mwezi ngapi? 21, au sio? Mtume swalla Allahu alayhi wasallam hadithi iliyokuwa sahihi ametuwekea tutafute kuanzia baada kumi la mwisho ikiwa imebakia siku 9. Ikiwa imebakia siku 9 kwa hesabu ya 29 itakuwa mwezi ngapi? Ha? Jamani, ni Kiswahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia itafuteni Lailatul Qadri ikiwa kumebakia masiku 9 kumalizika Ramadhani. Sasa kikiwa kumebakia masiku 9 kumalizika Ramadhani, ikiwa mwezi utakuwa ni 29 itakuwa ni tuanze lini? Jamani, hii ni hesabu ya 30 tu, hatuko milioni. Hii ni hesabu ya 30. Zimebakia siku 9. Ikiwa hesabu ya 30 tuanze lini? Ah? 21. Ikiwa hesabu ni ya ngapi? Ya kwanza tumesema ya ngapi? Ya 30 ni 21. Hesabu ni ya 29 sasa mwezi. Imebakia ngapi? 20. Kisha hadithi nyingine akatwambia itafuteni ikiwa imebakia siku 7. Ikiwa hesabu ya 30 ni siku ni takuwa tarehe ngapi? 23. Hesabu ya 7 ya 30 kumebakia siku 7 ni 20 ngapi? 20 na ngapi? Ikiwa hesabu ni 29 ni 20 ngapi? Ah? 22. Tuko? Jamani, ni mko na mimi hapa? Kisha akatwambia utafuteni ikiwa imebakia siku 5. Ikiwa hesabu ni ya 30 ni ngapi? Kwa hiyo kisia mwenyewe sasa, ikiwa ni 20 ndio utaona sasa masiku yote ya mwisho, kwa sababu kuna watu wao leo ni 21 watafanya bidii, 22 hata relax. Umeona? Na Mtume hakukwambia wewe 22 relax, 23 fanya nguvu, 24 relax, 25. Mtume amekwambia layalil autari. Layalil autari hisabu zinakwenda 30, hisabu zinakwenda ngapi? Ingawa kauli ya Ibn Abbas aliulizwa radhiallahu anhu, na alipoulizwa kwa bado mtoto mdogo na Sayyidina Umar, akamwambia wewe
waonelea Lailatul Qadri ni lini? Akasema mimi Lailatul Qadri Mtume swalla sallam amesema tutafute katika masiku ya mwisho. Hakusema tarehe fulani, siku ya mwisho. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hisabu ya saba. Umefahamu? Vingi katika Qur'ani niaonelea mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilenga, ameipointi hini iwe ni tarehe 27. Na baadhi ya wanazuoni wamekwenda mpaka wakahisabu yale maneno wakufika Lailatul Qadri, wakapata kwamba iko katika neno la tamko la 27. Lakini hini ni rai yake yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio rai ya wanazuoni wingi, alikuwa na malengo mpaka akasema tuitafute katika makumi ya mwisho na katika layali la utari, kusudi hakuipwenti ili wewe kuandia ikiingia usiku wa mwisho uande kufanya nini? Kuizengea Lailatul Qadr. Tukome hapa. Insha Allah baada ya hapa tutaanza kuingia katika